Tunataka kumwambia President Ruto, tumechoka na false promises. Tunataka matendo, sio mambo ya kuongea tu. Bei ya vitu lazima irudi chini. Na sio ati tunaomba. Tunataka bei ya vitu zirudi chini. Tena hatutaki nyumba, tuko na manyumba kwetu tupenye tunalala. Hakuna pahali tutaenda na hizo manyumba. Tunataka bei ya vitu zirudi chini. Sukari irudi chini. Kila kitu irudi chini. Tunaomba serikali punguze bei ya mafuta sana sana. Tumeumia sana serikali, sisi ni watu wa pikipiki. Tunasafiri kila siku. Tunaomba serikali ipunguze hiyo mafuta sana. Ipunguze mafuta sana kwa sana. Tunaumia kabisa. Tafadhali serikali, President Ruto, tunakuomba upunguze hiyo maneno. Kama ni kufanya maandamano kila siku. Ni lazima kila siku hadi siku yenye utapunguza hiyo mafuta. Nasikia vibaya. Wakati uliingia, fuel tulikuwa tunaweka 120. Sasa hii fuel ni 200. Unafikiri fuel ya 200 unaweza fanya nayo nini? Nataka kuambia Wakenya wote wasikie. Maisha sasa hii, maisha ni tinted. Maisha imekuwa ngumu. Maisha ni tinted. Hata kuokota 50 bob ni tinted. Mimi naambia Mr. President aeke Kenya ikuwe mzuri like a lion in the jungle.